Makala ameyasema hayo kwenye kikao cha viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wakuu wa wilaya wenye lengo la kufahamiana na viongozi na watendaji wa mkoa huo. Amesema TANESCO amekuwa akikata umeme pasipo kutoa taarifa kwa umma, jambo ambalo linawasababishia usumbufu na hasara kutokana na jiji hilo linategemea umeme kuendesha shughuli za kiuchumi. TANESCO tubadilike. Kama mnasema kulikuwa na shida kwenye vyanzo vya maji, mvua zimenyesha, manake maji sasa yamerejea, uzalishaji wa umeme utana. Lakini nyewe wa Dar es Salaam mmetuambia kwamba kuna ujenzi wa barabara, lakini maeneo hayo ujenzi wa barabara unaanza saa 9 usiku. Kwa hiyo tuliangalie sana TANESCO. Na nyie kwenye kile kikao cha kazi mtakuja, kuna mambo nitawaambia. Aidha amewataka wakazi wa mkoa huo kuacha kutumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kutoa taarifa za upotoshaji ambazo zinasababisha taharuki. Tunajua tunachokifanya na jeshi la polisi linafanya kazi yake. Taarifa ni muhimu, lakini taarifa ziwe zile za kusaidia, sio za kuendelea kuzungusha mitandaoni jambo ambalo limetokea muda mrefu alafu unaambiwa limetokea jana. Wewe mwenyewe unakaa tu pale unasema nasikia kuna panyolodi wako nje, unamwambia na mwenzako na mwenzako, tunakuja cross check, hamna jambo kama hilo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dar es Salaam wawe tulivu, wawe na imani na jeshi lao la polisi limeweka mipango kabambe ya kuhakikisha usalama unakuwepo. Na kwa upande wake mwenyekiti wa CCM mkoa Dar es Salaam Abasi Mtemvu amewataka watendaji kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Mtendaji anayeona hawezi kufanya kazi Dar es Salaam ni bora kipindi hiki aache. Huo msemo wangu, na mimi wanaonijua, msemo wangu unakwenda na utekelezaji. Katika kikao hicho kimeadhimia kusimamia uboreshaji wa miundombinu ya barabara katika mkoa huo wa Dar es Salaam. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.